Viume hao walitoa
alama zenu mtapewa baadaye kujana wakati ambao mmetumia. Darasa la saba bashasha wanaofuata Lakini watu hawakuamini maneno
watoke wingoni. Saba umoja. Naona mwalimu wao pia pale ameanza kuwapanga bimbase ndio mwalimu wa Kiswahili pale. Anasema leo ni leo msema kesho ni mwongo. Lazima anyakue michani ya ushindi. Hapa pia mwalimu wao darasa ni bwana Silvester Amunga. Akiingia unyonyo bimbase hataki mchezo leo. Anasema hapa kivumbi ni cha mwaka. Usomaji hodari. Asante.